And in a chipping a changa checker in the Korenga. The Goto pass and a conotone like Kirke. A book of Genajikoroga. UG. The Guiana. Oh. Mmm. I called Namzelimananga. Kite is of Kumamanga. Kite. Kuni papa go pass and bungo up. Eh. Bungo go to up a mawe. And because we found Mananga. Baba kuzii, fa kama tiba ndavenga tu kuzawa zaidi. Ah, itango tiba ndavenga nangai. Ai, mbumbu. I. Kuna suki saka baba makuru kukuwa noter. Na bawa risani di, koi mwan. Uko tu kwa chikoro na ninge yuji. Sina kesho te. Eh, zimu na kera yangu. Zikoruga mwanangu. Aba pwe fora mwanangu. Aba pwe fora. Eh. Aba pwe fora. Adaha. Kile. Kuna pwe fora kile. Tukota za matamba bana tere. Zizuka zibari uwa bugu wange. Ziko naka. Nimbo dijia na mafungo tera kuni buza zini nimbo desu kisa ningita. Kono la mulu ulu ono la wali tadu. Zimu na kere zote. Zote zimu na kere. Kamila mandi makazi. Madi, okay. Mini. Naka ziba ko pasa nga ko drinki ngu. Ai, nichon zipela nga ni ka pasa nga ko drinki. Naka tichele. Di zone matina, di kwa drinki ye. Aru ko tuwa uwa uwa kore kore kore. Mbispengo cha uwe wojo. Nungu vila no zola zowe. Mwa kasi kese. Kapo. Kasi kese. Awosh. Kasi pera na. Kini, nungu vila na hii. Emini biyele na mahunda. Enam zanta tupino. Enam inangel mo bumbula. Manyo ali jani. Enam bumbula ili mo ima bumbula. Amper ni diwe ingwenye wenu. Ii nani? Yes, sasilo kungwenye ite ku yin. Pringetane. Ninge zanlenge. Lako niko tarr. Niko tarr. Ngwenye ite ku yin. Fike. Niko anlave kwenye. Lavas. Eh la. Soko da sasa. Mahunda ya sate mwina. Yes. Nini kata butu lewa? Milandelela ma. Hala ni kukuta. Eee. Niwe anaona la. Ene manyue rili hei. Ananta ya danyama hei. Yes. Mwana na ya watakili hei. Chala mina kuru wanranda ma. Wanbala wa mativi. Wanranda na. Namiranda. Wanranda na. Namiranda. Wanranda na. Namiranda. Wanranda na. Namiranda. Wanranda na. Nangatumbe. Mwani mala kubaya. Namiranda. Wanranda na. Nangatumbe. Hela. Namiranda. Hela. Nangatumbe. Wano kura manja. Hei. Namuta. Wana le. Wana le. Wana le. Singa fami na lesi. Uya lenu we na manje. Mavha ko pfuma ngayo nga vuma manda nwananga. Banani wa. Khava chandirongo dzwa fasi. Makuru wa. Khava chandirongo dzwa fasi. Ai ndi nayo ha
baba. Hila ya dajia. Hii, tiliferi wongo ndi chedi ya mwananga ya machonje. Makuru wonga, dikombela pare. Atine na pare runanti. Basungoto rara. Aridivani. Masangani mangana we, ovi ya machonje. Hila ya makuru wanga. Matana mararu, bajuko dola manda muo msazi. Atiri suno ndiko zila vo, ndiko divasori ndi mazale wanga vo. Ondi mazale wa? Hei, makuru wanga. Ndi makuru wa vonde? Bandu diji ya mwana vo hapo vo. Oh, zinovano lechedele yangu nangaya machonji. Ato, ndo beba mtu. Tongo beba na mbilu yawe. Havu mbeba na mbilu vone. Uwado dantefe la matu wafamdini. Vone matina babeba mwana babeba na mbilu yawe. Ndikori uwado dantefe la matu na. Oba rafe la matu. Sinondo davo hapo ndi kuumbela. Ane tina farelo. Kuto dangu nanga chinye kia chibuye. Ndichi kufaa ya mafungo fivone vono wana mazwari wa mchanga na. Suwe mbure nde wanga chudadiwa mbaba mtu. Ayola ndiko mutuwisa. Uto yapi? Ayo. Uto sala mchangana. Ndiriela ya daji ya obundu. Neo la musazi ndiko mufuna. Ndingazo ndichiri. Yene yanga ya mundende. Ndiko yo visa yone. Wei chile dena jiana. Wei jirani. Ngori yo musazi ndiko mufuna. Changana timuto uti makuru wanga. Tiko mende toda narutii. Ndiye la ya daji. Waka dobo zurafano, na waka dobo zurafano mdini. Kama dobe chede ya batu uwe. Chinyeke ya bangabu wani. Honda ndi mwananga, bundu ndi mwananga, chinyeke ndi mwananga. Ende ya bangabu wani. Baba koto toto mashonje, ende ya bangabu wani, chinyeke ndi mazwale wanga. Angabi ya tomatiwe. Ndi pingale zani mwanamutia na goli salumu angalu sunzu kufama. Cholo watu salwa kitongisa fia. Abanga muwani. Tungsa chinye. Ndiko tuwa mne. Chimira. Abanga mufisi. Tuwa. Abanga mufisi. Abanga muwa. Tuwa. Bwone wako pane ni chiri owi anayamasaga matana mararu. Ani matana mararu. Sina bwone wako toda one hapa. Ndiko toda. Afa mziri wako. Ndiko toda mwani mwana angaru. Abanga uwani ni mazoni. Ndiko toda. Asigo. Zione. Ene abanga mchindo mufarira ndugu. Chinyake. Dana, tutikambilini. Dana, tutikambilini. Tutikambilini. Oh. Quando vou dar na boca, vou gungular, vou gungular. Posso continuar com gungular, não sou nem não. Não dou uma dor, tira o tauro agora, não sabe. Aham. Que chove. Ei, vou nem, posso não demandar nada, né? Acabaram de passar um beijo na rabia naso. Ai. Chega em casa, não sou nem nenhum outro. Não, chega em casa, não sou nem nenhum Oh, chineke. Hey, Barbeni, come on, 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 Zone ndi azwi fazora apa zwazwi. Kezo. Kokurumaga mara. Kezo, kezo. Oku kutana nokugudizwa ngai. Ah, ndiko vabudzorera nge mashonjani. Kezo. Vabundu, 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 kezo. Ai, chineke. Ai. Ndam farvanga tiku. Vamba mazo farwanga tiku anga goto onwa chikambeleni pedzi. Ai, ai, ai. Kama mbuzori ya wangu famdi fuwa chikambele ni. Ndiko zii, for zikondo kwa za mapapuni ya kwa chikondo kwa za marai. Mata tuwa fawadu wa tue. Ayinyegi lezi na kawele, niko hivyo na tipa yisu kukuti. Tikuwa ya mini zino. Chikambele ni chafarza, tikuwa wana hivyo. Chineke, mitambi ya nangasa yasi mitambi, nisiku kutambu wanga yoli chingaliko kawele. Ahone ngu matina. Nani kwa ziru wani wafunzi, ndenze vosu itaila vosu, suwa vosu nda vyana suma shonja. Ni mnandu ni mininga kone vosu nobo. Mara zi omisa hapa, omisa hapa. Uko ama kami nisi no? Ne, papa nindo wana nri uchinga unasaga hapa. Ya. Mwani ngu unga sika fesesa. Mtambo, ay, mtambo tu wone. Iyi, sino. Kune kama tutaenda fezi uri, na tingo wafunde za sonena. Niko mfunde za sonena. Sino. Mfunde za sonena. Niko rechi vapa zuko dhe tiswa. Nandi yere gai, nandi yere gai. Ah. Niko nyangu rindi uyo gaga msele ni mwesaga. Niko nyangu rindi uyo gaga msele ni mwesaga. Tangana nge pando. Enyo, mungu vaini vezi of Giani gu. Mungu takala shari of diva, mfunza shari bari. Ah, do amba ini ma. Booms. Oh, la. Na mtuwa nako dimaru wanga mtuwa linda to msara uno. You are calling a poverty in your house. Look at what you're doing. That's a chilly finger. Nandika de Runga Zenanga Dara.
Hey, just take now. On the Zakan, on the Zakan. Hey, Matuzi. I must run the Zakan and not already. Emma Quantan Governor is near by me, Nima. No, I shut up, Bassera. Hey, Bassera Bonnie, Masunjako, on the Bonnie. Hey, Bungululu, my imbungulicious. Wao na ndoto ngam tu bungulology ndio mfuni sambungu nane nitova mbinu nyanga mepupuruka ndiko for richenda vya yujingo au na mu mutu are mbinu nyango fana inwi mepupuruka kupuruki aimbungu.